shall call on the name of the Lord shall be saved. Whoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Sasa, tutaomba. Mtaribit, mimi nikisema, na njini unafuata nile nimesema. Amen. Sema, Yesu Kristo. Yesu Kristo. Leo hii. Leo hii. Nimeamini. Nimeamini. Kuwa. Kuwa. Wewe. Wewe. Ni Bwana. Ni Bwana. Na Mwokozi. Na Mwokozi. Wa maisha yetu. Wa maisha yetu. Hii leo. Hii leo. Nafungua. Nafungua. Mlango. Mlango. Wa roho yangu. Na kukaribisha uje ndani unisamehe dhambi zangu na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sasa nitaombea. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for these dear loved ones, O Lord, who have given their life to you, Lord Jesus. Thank you for dying for them on the cross. Thank you for your blood, O Lord Jesus.